ile kitu nitaambia naambia wa jamii wakazi wa Turkana. Ile kura ambayo inakuja hii nyingine inakuja hii tarehe ngapi? Hii tarehe 17. Kama ijapatikana. Hii tarehe 17. Ile kitu mimi kama youth chairman Turkana County mpaka North Rift. Ninasema IEBC lazima watoke. IEBC kitu ya kwanza wafanya nini? Watoke. Kama IEBC ya watoki, hakuna kusisi ya tuko tayari kwa kura. Eh, wacha watu ya Nyeri, Murang'a huku wapige. Lakini sisi kama Turkana, sisi mpaka IEBC watoke. Bas. Shiloba. Shiloba atoke, aende kabisa, aende akiandanga. Watu mwingine wapi waingie kwa hiyo ofisi.